Kwanza, nimetumwa na watu wa huruma, na watu wa kibra, na watu wa madhare, ambao mwaka wa 2007, Raila Odinga aliwaambia waingie manyumba za watu. Wanasema hata wao wangetaka kuandikisha statement, ndio hiyo mambo ifuatiliwe. Na pia, kwa hivyo nataka kuomba Bwana Kinoti na DCI, awapatie nafasi na wao waweze kuongea. Ya pili, tunacheza na mambo ya usalama. Tuko na ripoti katika hii nyumba ambayo tunajadiliana, ambayo ililetwa na rais wakati wa State of the Nation Address, the security report on security. Na akasema katika hiyo ripoti ya kwamba kuna wanasiasa wana fund vigilante groups kama Mungiki na zingineo. Pia hiyo ni kazi Bwana Kinoti. Angalia kwa hiyo ripoti, kwa sababu kusema kuna wanasiasa haujasema ni nani, ni kucheza na usalama wa kitaifa. Mwisho, kati ya mwaka wa 2008 na 2013, mimi mwenyewe nilikuwa nafanya na rais. Sana sana kazi yangu ilikuwa ya kuleta watu amani na kushikanisha watu sana sana huko Rift Valley. Karibu miaka 4 sikufanya kazi nyingine. Nikitaka kuuliza rais wetu, sababu wewe ulitufunza kufanya amani na wengine. Wewe ulitufunza kusameheana. Wewe ulitufunza kuangalia mbele sio kuangalia nyuma. Wewe ulilalamika wakati ulizama Raila anataka watu wakae kwa historia. Viongozi hukubukwa kwa ile maneno amefanya mwisho, sio ile wamefanya mwanzo. Usikubali hii maneno it define your legacy, your excellency. Tafadhali, you have invested too much in this peace in this country. Usikubali watu ambao wamekuwa wakikupiga mihimi miaka yote wakutoe katika hiyo njia ambayo ulikuwa karibu tu upate Nobel Peace Prize isipokuwa ni hii. Asante.